Sisi kama watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua wakiwa na president wetu William Ruto. Na tumesema kwamba tunapozungumzia umoja, hatusemi umoja tukagombane na mtu yeyote. Tunasema ni umoja nyuma ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Na basi tunaposema vile, wale ambao wanafikiria ni ukabila, we have no apologies. Sisi hatukutani, mnataka tukutane na nyinyi, sisi tutakutana kama mlima tukienda mbele.